wakasema venye Gachagua wamekwaya mali. Tunataka pia Ruto hivo hivo. Sababu hawa watu mahali wamekosania, hawa watu wamekula pesa ya NHIF. Sasa wakati wamekula pesa ya NHIF, kama mimi peke yangu nilikuwa nimelipia mama yangu mwaka mzima. That's 12,000. Naambiwa nimuhamishie SHA ambaye naanza zero. Hii pesa imeenda wapi? Makateli wawili wamerushana deal. So Gachagua akienda, pia Ruto pia ajitayarishe kuenda. Kweli. Na mimi nataka niseme hivi. Tusidanganyane ati Ruto ni mzuri. Kwa sababu unajua wezi wakinapowaibia nyinyi wakienda kugawana alafu wafike kukosana, hiyo ndio mzuri. Sasa tutajua hii wizi pesa ilikuwa inaenda wapi. Sasa kateli mmoja asharushwa deal. Sasa anapiga duru. So wacha mimi niseme hivi. Bila Gachagua hakuna serikali. Gachagua aende, serikali hakuna. Sababu Kimani Ichung'wah sasa ni tajiri kuliko hata governor wa Kakamega, former governor wa Kakamega, Kimani Ichung'wah. Sababu anapotaja imali ya Gachagua, yeye pia anafaa kuwa anamwambia, naangalia magari zenye nani sasa nakimbia nazo. Kwani amekuwa MP miaka ngapi? So Mr. Speaker, mimi nasema hivi. No Gachagua, no government. Gachagua akienda, waende wote. Kama sio hivyo, hakuna Gachagua mahali anaenda. Sababu hawa ni wezi wawili, hakuna venye mwizi mmoja atabaki, yes, na mwingine aende. Yes. Wezi waende nyumbani wote. Sawa, asante sana, unisikie kitu. Waje niongee jambo kama hilo. Asante sana. Mimi ni songa. About Gachagua, mjue huyu ni democracy. Na mimi nikazaliwa nikapata kama kwa Kenya, yani wanajipretend democracy iko Kenya. Sasa lazima tufuate tupate Kenya kuna democracy. Kenya kuna demokrasi. Sasa ukiona mtu anatoka Migori, like Migori ni songa, ana support mtu anatoka Central. Hiyo ni right yangu ya kuongea. Hata kama ni mbaya, sema fanya masikio hivi. Kama ni mzuri, chukua wewe nayo. Nimeona wengine wanasema ati sisi kama wajaka tumekaa nje sana. Ni ukweli. Na kama ni ukweli, tulikuwa napiga kura aje. Ndiye tifanye tukue nje. Mtu wako ndani ndiye anajua utamua ndani. Na kama uko nje na unataka kujuta uya ndani, tia bidii. Ndiye wewe next time ukuje ndani. Lakini wacha wengine wakisatia bidii wanakuwa ndani, wewe unataka kuja ndani by force. Hautakubalika hiyo. Ati pale mbinguni watu waendangi hivyo. Lazima ungangane ndio wande muone Yesu Kristo. Lakini kama unalala, utaki kufanya vile Biblia inasema, bwana siku ya mwisho enda kwa shetani ba. Yawa. Ndiye nataka kusema hivi. Wengine wataongea. Nasema hivi, utaumia sana. Utaumia sana mahali huko. Lakini tunasema kweli. Nasema hivi, for example. Saa hii umetoka hapa, uende upate kijana ako na 20 years and above. Huyu kijana huko na wasichana wangapi? Watatu wako secondary. Alafu huko na nyumba nyingine huko kijana anafaa lale. Alafu unachukua huko kijana, unaweka na kijana wasichana wako. After 1 month, hao vijana hao wasichana wanatapika. Utablame nani? Utablame yourself. Hiyo ndio kitu nasema. Gachagua ulikubali aingie. Unajua mahali naongea. Lakini mimi ninasema Gachagua kuna mahali anaenda. Unapita unazunguka. Gachagua anaenda wapi? Gachagua haendi. Wewe nyamaza tu. Gachagua sababu gani haendi? Wakenya wanasema, wengine wanasema ati Gachagua, unajua Tristan Ruto anachukia Gachagua. Ruto anachukia Gachagua, juu Gachagua anasema kweli. Alienda Homa Bay, aliweka watu wa uongo. Watu walijazana hivi. Walichukua uongo wakurudi kwa nyumba. Kuna development? Hakuna. Alienda Migori, alienda na uongo yake. Watu walisanyana hivi. Kuna development? Hakuna. Alienda Siaya.